Hii ni Van Town Media. Basi ndugu mtazamaji, leo nimekusogezea uzifahamu jezi za Simba watakazotumia katika ligi ya African Football League ambazo wametangaza leo rasmi, ambao jezi nyekundu zitatumika katika uwanja wa nyumbani na jezi nyeupe zitatumika katika uwanja wa ugenini. Ambao kampuni ambao wamepewa kwa ajili ya kusambaza hizi jezi ni Sunderland, ndo ni official kabisa. Katika jezi zinapatikana katika maduka yote ya Sunderland pale Kariakoo. Pia kitu kingine ndugu mtazamaji, bei ya hiyo jezi kama unavyoona hapo ni shilingi za Kitanzania 35,000 kwa bei ya jumla na shilingi 45,000 kwa rejareja. Basi nyekundu ndo itakuwa jezi ya nyumbani, na away kule Misri watavaa jezi nyeupe, ambazo hizo jezi zimezinduliwa leo rasmi pale Selena Hotel. Basi hizo ndo jezi za klabu ya Simba Football Club ambazo watakuwa wanacheza katika African Football League. Basi tuachie comment yako. Je, unaonaje jezi za Simba mpya? Je, zimekaa unyama sana au zimekaa kimagumashi? Kuna mabadiliko yote kama umeyaona tofauti na jezi za nyumbani huku? Je, basi tuachie maoni yako. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Van Town Media. Basi kwa leo basi ni hayo tu nimekusogezea ndugu mtazamaji, uweze kujua basi ni wewe na mfuko wako 45,000 kwa shilingi 35,000 kwa wale wanaotaka kununua mzigo mkubwa. Nadhani kuanzia jezi 37 hivi kama sijakosea 38 ndo utakuwa unauziwa kwa shilingi za Kitanzania 35,000, ila kwa wale walejeleja basi watauziwa shilingi 45,000. Basi hapo kwa mbele wameandika maandishi ya Simba versus Al-Ahli quarter final African League. Basi yao ni maneno tu motivation. Basi usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Van Town Media. Ciao.